zao kama ma-deputy president kuweza kuleta maendeleo, lakini badala ya kufanya hiyo wakasema hamuna shares, wakawagawanya kwa misingi ya ukabila, wakasema hamfai, msipewe mabarabara. Juzi naona wanatembea huku, wanawaambia hata rais asitembee huku, rais azuiliwe kukuja huku. Karibu sana gavana mtarajiwa. Na mimi nataka niwaulize watu wa Navagala, munakaribisha William Ruto huku? Munampenda? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema two term. Mimi natoka kule Ukambani, na sisi Ukambani tumesema hatutaki siasa ya upuzi. Hii maneno ya upuzi hatutaki. Wamepita kule wakasema rais asikaribishwe, wakasema deputy asikaribishwe. Wakati wamepita tu hivi tukakaribisha deputy president, tulikuwa na watu zaidi ya 10,000. Nataka muungane na Wakenya wengine ambao wanasema tunataka maendeleo, sio siasa ya kunyamba. Pesa. Haya, pia mimi nitaweza kusupport na 100,000. Wamama oye! Wacha tuweke nyimbo tumkaribishe Osoro kutoka kule Kisii. Wapi vikelekele? Mama sana. Simekosea wa mama sana. Aya. Navahola mjambo. Chamge. Morega. Mbuya more. Kwani mnyinyi ni kabila gani? Wa Kisii ama wa Kenya? Kwa sababu mnazungumza kila lugha. Lakini kuna moja hamjui. Niseme? Aya, enda suba bogin. Mngesema suba. Simone hiyo mmeshindwa. Hamjambo. Mimi ninaitwa Silvanus Osoro. Mimi ni mbunge kutoka kule Kisii. Constituency inaitwa South Mugirango. Wanasema ile umbrella umeinua sana na kuna mtu anataka kuniona hapo. Mmeniona sasa? Mimi ni mbunge kutoka South Mugirango na kiranja wa wengi ama chief whip wa bunge la kitaifa wa majority. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea sana, ningependa kurekebisha mheshimiwa majority leader Kimani Ichung'wah ambaye amezungumza hapa. Nimesikia akisema ameona mtu hapa. Nimesikia? Mmesikia hata nyinyi? Nataka nimwambie yule mtu alinionyesha ameona, ni mimi nimechunguza, nimeuliza, nimepata na bibi ya wenyewe. Asijaribu. Nimesikia aliniambia ameona mtu amepoint, sio amevaa red. Nikaita mheshimiwa wenu Wangwe, akaniambia bwana huyo ni bibi ya wenyewe. Sasa Ichung'wah, wewe tafuta network kwingine. Hiyo imepotea, angalia mwingine. Lakini bahati mbaya nimeambiwa hii mkutano ni ya wamama. Huyu wangu alinikosea sana. Aliniambia nikija hapa, unajua wewe ni kijana, tumekaa bunge na wewe, tulikuwa bunge na wewe tena ile tamu nyingine, nataka nikutafutie bibi kuja na vaholo sijui nini. Mimi kukuja hapa bwana napata tu ni wamama. Sasa hii ni maisha gani huyu jamaa? Huyu wangu amenikosea sana. Sasa hii ananibembeleza nikae hapa. Mimi hapana. Kama hii ndio network, mimi naheshimu ya kwamba sasa kuna maboma. Lakini ameniambia nikitembea town ni kuzuri. Ni kuzuri si kuzuri? Kwanza mmetukaribisha hapa. Munapenda wageni? Munapenda wageni?
Munapenda sisi wote? Ya kwanza niwaambie, serikali ya Kenya ni moja. Serikali ya Kenya inaongozwa na William Samoei Ruto. Siku hizi hakuna kitu inaitwa NHIF. Siku hizi kuna kitu inaitwa SHA. Siku hizi kuna kitu inaitwa nini? Usio unasikiza watu wanakuambia waachana na SHA. Ile siku wewe utakuwa mgonjwa na uko admitted hospitali, na hospitali ikuambie tunataka tuone kadi yako ya SHA, ndio utaitana kwa sababu ya kusikia juu ya wachochezi. Tafadhali, hapa wamama tunawabembeleza na hii mkono. Hii mkono. Tafadhali, register na SHA. It is for your own good, na ni kwa sababu afya hii mwili si chuma. Iko sawa, iko sawa. Tunaomba turegister na nini? SHA. Kitu ya pili, tunaomba muombee taifa letu la Kenya. Kasumba imeingia ile mbaya. Nyinyi mnaenanga kanisa? Tumekuwa na kasumba ya chuki na wivu na roho mbaya. Kasumba ya kutegana. Kasumba ya hasira. Kasumba ya makasiriko. Mtu anaongea ni kama anaenda kupasuka. Mtu anaongea ni kama anaenda kufaint. Kuna mkabila mmoja tulitoa, na nyinyi hamjui kwa nini tulimtoa. Alikuwa anasema ati jamii ya Baluya haina shares kwa serikali. Jamii ya Mkisii haina shares kwa serikali. Huyo mkabila tukaamua tumtoe. Yeye peke yake. Yeye tu, si watu wa Central Kenya. Yeye peke yake. Asije hapa kuja kuwadanganya maneno mingi ambayo haina adabu. Kwa sababu yale ataongea yote ni ya hasira. Wakati alikuwa naibu ya rais kwa miaka 2, hakuwa ikanyaga hapa. Sasa hivi ameanza kuzunguka Kenya mzima. Hiyo kazi ya kuzunguka Kenya mzima angeifanya akiwa naibu ya rais, hatungefika hapa. Lakini wakati wako anafanya hivyo, mahasira mingi, uchungu mingi, saa hii sijui ni ya nini. Na mimi niliuliza watu kule mahali tumetoka. Huyo mtu saa hii anatishia Kenya ya kwamba yeye ndiye atakuwa king of violence katika Kenya hii. Ati yeye atatishia wa Kenya kuwe na vita Kenya hii. Wacha niulize nyinyi, si jamii ya Baluya iko Kenya mzima? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Nyinyi mtakubali vita Kenya hii? Siasa ya sympathy seeking, siasa ya fujo imepitwa na wakati. You cannot be standing hapa badala uambie watu juu ya KMTC, badala uambie watu juu ya shule, badala uambie watu juu ya empowerment, badala uambie watu juu ya kanisa, badala uambie watu juu ya mbolea. Wewe ukisimama kazi yako ni kusema one term. Ukishika microphone unasema tu one term. Ukigeuka unasema one term. Wewe mwenyewe hukuweza ufikisha quarter term peke yake, utatisha nani na one term wewe? Hata one term yenyewe yako hukumaliza. Muliona kama alimaliza? Mimi ninapenda kuuliza Wakenya, ukiweka ile kikundi yote kwa hii kona, weka yule jamaa mkabila, weka yule mama mwingine, weka yule mtu alikuwa anauza mbolea ya mawe ya punda, mnajua yeye, weka mpaka ule kijana wetu hapa nyumbani, hapa kwetu hii Western, uwaweke wote pamoja, na uweke William Ruto hapa. Ni nani anakaa kukua sura ya rais? Hata nyinyi ukiangalia yenyewe, yule mtu ukimwekea hapa, my friend, kama ni kuvaa hajui, kama ni kutembea hajui, koti anavaa kubwa, ukimpatia hata mahindi ya kula, huyo mtu kweli yake ya Mungu anakuja sasa ndio kukumbuka ya kwamba Wakenya sasa ndio ndiye anajua kwamba Waluya pia wako Kenya, ndiye anajua kwamba jamii ya Mkisii ndio iko Kenya. Wakati wale walikuwa anasema sisi wote tuende. Nyinyi na wauliza hapa na Baholo, munapenda William Samoei Ruto? Munapenda William Samoei Ruto? Munataka tumlete hapa? Munataka tumlete hapa? Hebu nione wale wanasema tumlete hapa, wacha nione wale wanasema. Ya mwisho, munapenda mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Emmanuel Wangwe? Munampenda? Mimi niwaambia kwamba kule bunge, ile kiti ambayo mimi nakalea chief whip, niliingia baada ya Mheshimiwa Wangwe kutoka. Kama kuna mwanaume anajua kuishi na wabunge wengine ni huyu jamaa.
Kama kuna mtu anaheshimu kila mtu bungeni ni huyu mungwana. Amesummon sisi wote Kenya mzima tumekuja hapa kuleta pesa. Tulete pesa ama turudi nayo? Tulete pesa ama turudi nayo? Kwa sababu ya urafiki ya huyu mheshimiwa wenu Emmanuel Wangwe. Ile kiti Emmanuel Wangwe anaweza taka, tafadhali mpe tu. Sijui anataka gani, lakini mupatie tu. Mutampatia? Hebu nione wale wanapenda Emmanuel Wangwe, hebu nione. Na wale wanapenda mheshimiwa William Ruto, hebu nione kwa ishara. Mnapenda Ruto? So nikisema William Ruto mnasema tu tam. William Ruto. William Ruto. William Ruto. Kwa kujenga barabara. Kwa kujenga barabara. Kwa sababu ya SHA. Ndio waweze kujua kwamba Western, hii maneno ya kutuita sijui cousins sijui nini, sisi wote ni brothers and sisters, sio maneno ya cousins hapa. Mumekubali? Aya, hapo anayeingia ni gavana wa jimbo la Kakamega, na yeye amekuja na mchango yake. Gavana Fernandez, I think yeye. Baraza, wapi makofi ya gavana Fernandez? Matechu. Aya, ngoja. Kakamega County. Aya, alakone chimbo. Wewe wale wanachunga gavana waachana na yeye acheze na wananchi tafadhali. Waachana na yeye acheze na wananchi. Kama wewe. Songa kabisa. Anakuja mpaka hapa mbele. Na mdoko wake. Gavana Joe. Chape kasi. Haya, karibisha gavana. Vijana wa Kakamega. Joe mpaka mbele tafadhali. Mama mboka. Wafanya biashara wote. Gavana Joe mbele. Gavana Joe mbele. Kama mwanamuziki nimefurahia kasi ya Gavana Joe mpaka kwa podium tafadhali. Joe. Joe kwa podium. Haya, ndio gavana. Gavana yuko hayuko? Gavana yuko hayuko? Pesa imetosha haijatosha? Alete pesa asilete? Mumependa wageni wote? Pia hapo mbeleni tumekuja na waheshimiwa wengi sana. Hapa ndani tuko na Titimas Baraza. Wapi makofi ya Titimas? Aya. Weka mziki sasa. Tunapoenda kule Migori County, hebu nipatie muziki ya majirani wetu. Ndio hiyo. Okay. Hapo sawa si sawa? Hapo sawa si sawa? Na Buolo Murembe Swa. Murembe Andi. Murembe Te. Mimi ndio naitwa Eddie Okech, na mimi ndiye senator wa Migori County. Kijana mzuri mdogo ambaye ndiye kitina mimba wa bunge ya seneti. Na leo nimekuja hapa kwa mwaliko wa mjumbe wenyu ambaye 2022 tulikuja na yeye hapa na baba Raila Amolo Odinga na tukampatia tikiti kwa hii stadium. Kwa hivyo nafurahi sana kama mwana ODM kufika hapa leo kuleta maendeleo kwa sababu ya mjumbe wenyu. Mmefurahi? Mmenikaribisha? Unajua kule kwetu tukiona wamama hivi wamekuja kwa mambo ya maendeleo huwa tunafurahi sana. Kwa sababu unajua katika hii dunia yote ya Kenya mama peke yake ndio kuandika kwamba atakupatia kitu anakupatia, si ndio? Sio ni ukweli? Kwa hivyo sisi pia leo tumekuja vile mjumbe aliwaahidi kwamba tutakuja kuwapigia harambee. Tumekuja hapa kupatia vitu kwa sababu tunajua upo mbele. Wamama wakisema watakupatia. Ama sivyo? Leo kwa sababu masani machache na wageni wako wengi, sitasema mengi. Mimi vile nimemwambia naitwa Eddie Okech. Mimi ni mbunge wa ODM, niko katika Senate na katika chama cha ODM. Mimi niko katika NEC na mimi ndiye mwenyekiti wa mambo ya
humanitarian crisis na mambo ya disaster. Hapa nimekuja mara kadhaa nikileta vitu wakati wa mafuriko. Kwa hivyo mimi bado ni mtoto wa hapa na nitarudi. Lakini niko na mambo mawili pekee yake ya kusema leo. Ya kwanza, tukiongea juu ya maandamano, mimi ndio injinia wa maandamano katika hii Kenya. Kwa sababu ukikumbuka maandamano za ODM, tumefanya maandamano miaka na mikaka. Na katika maandamano yetu, maandamano ni haki yako. Hakuna mtu anaweza kukataza kwenda kufanya maandamano. Wewe fanya maandamano ukitaka, kwa sababu ni haki yako. Lakini ukiangalia maandamano ambayo tulikuwa tunafanya kama wana ODM wakati ule, ilikuwa maandamano ya utulivu, maandamano ya amani, maandamano ya agenda. Unakuwa na agenda, unasema agenda yako kwa amani na unamaliza kwa amani. Kenya imefika pali pabaya kwa sababu kuna watu ambao wameamua kwamba Kenya lazima ipasuke kwa msingi wa kabila. Na mimi kama kijana yenyu wa mama, nataka kuambia kwamba nimesafiri nchi yote ya Afrika. Nimeenda mpaka Israel. Nimeenda mpaka Amerikani. Na nimeona kwamba inafika wakati mnaweza tengeneza nchi yenu ikuwe mzuri, mtengeneze magorofa, mtengeneze barabara, mtengeneze biashara mzuri, lakini ikifika wakati wanasiasa wameanza kugawanya wananchi, hiyo yote inaweza enda na ikuje na ikue imechomwa yote kwa siku moja na iishe. Na inakuanga hivi, wakati vita iko katika nchi, wamama nawaambia, vita iko katika nchi, wanyonge ambao wanaenda pale kuandamana ndio wanaumia. Vijana wadogo ndio wanaumia. Unapata kwamba viongozi katika nchi zingine wako na nguvu, wako na fedha, wako na mali ya kutoka katika nchi zao kama kuna shida, na watoke na waende katika nchi zingine. Ukienda hapa Lavington, Nairobi, utapata watu wa Sudan ndio wako pale na ni viongozi. Ukienda pahali kama kutoka Egypt, watu wao wako hapa Kenya, wanaishi hapa Kenya kwa nyumba mzuri. Lakini watu wanyonge katika nchi zao ambao wamedanganywa kwa msingi ya kikabila, ambao wamedanganywa kwa msingi ya siasa chafu, wamebaki kule wakiumia. Kwa hivyo nataka kuongea na vijana wetu. Hata kama unafanya maandamano, tafadhali usikubali mtu akutumie, ule mtu wa koti moja akutumie kwa mambo ya violence. Kwa sababu violence ikuja katika Kenya, yeye ako na pesa, atatoa watoto wake naende nao Amerikani, atatoa watoto wake ataenda nao kule Europe. Lakini wewe kama kijana mdogo utabaki hapa bila taifa. Tuungane, tufanye kazi kwa kisheria ili nchi yetu iwe nchi ya maendeleo bila mambo mengi. Na sisi kama watu wa ODM tuna support broad based kwa hii muungano ya baba Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu tuliona kwamba wakishikana amani itadumu katika nchi yetu, ili kama wanajamii wa Kenya tusonge mbele. Kwa hayo mengi au machache, nashukuru sana kwa kunisikiza, na naomba kwamba gavana baraza na ndugu yangu mheshimiwa hapa, siku moja munite tena nirudi hapa, tupigie pia majenzi na mayouth arambe ya kuwasaidia wakuwe na biashara. Kwa leo mimi pia nitawasaidia na mchango yangu kidogo hapa ya 1,100. Asanteni sana. Huyu eti anatosha atoshi. Ako sawa huyu? Unajua huyu kwa kweli hajaoa. Unasikia anataja chenzizi huyu? Anataka wasichana warembo wadogo hapa. Mtampatia yeye? Aende naye? Sasa wacha tuite mtu mfupi katika Afrika anaitwa Aaron Cheruiyot. Mnataka kusikia music ya Kikale? Hebu weka hiyo music tusikie. Haya.
Asante. Na hii uui mnasema mnajua ni nini? Na kama inasema uachwe na bwana yako, na wewe unasema tu uui. Bas, asante. Navaholo hoye! Navaholo hoye! Asante sana. Mimi nimekuja kwa mwaliko wa rafiki yangu Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, ambaye ameniambia, wewe seneta, mara mingi watu wangu hapa wanakunywa chai ambaye nyinyi mnalima, wananunua, lakini hakuna siku nyinyi mnarudisha mkono kwetu. Akaniambia leo mpaka ukuje urudishie kina mama mkono. Na ndio maana nimekuja. Tumeongozwa na spika wetu, Spika Moses Wetangula, kiongozi wetu kule bungeni na kiongozi wa kitaifa, ambaye ameniambia tutembee hapa Navaholo tulete usaidizi kwa kina mama. Mnajua kule Nairobi kuna wakora na matapeli, majangili wa uongo na fitina ambao wanatufanyia wetu na kina mama tukae kwa vilabu tukunywe pombe na tufanye anasa. Si wanatuambia ati nyinyi mnabeba pesa, sijui pesa mingi, mnapelekea wapi? Na mimi najua si ati hawana, ni roho ndio mbaya. Unajua kutoa sio mfuko, kutoa ni nini? Ni moyo. Sasa wale mshahara yao ni kama yetu, wako na pesa hata zaidi kutushinda, lakini kwa sababu roho ni mbaya, wakiona kina mama wanainuliwa, wanatuandika kwa magazeti, wanaweka kwa vyombo vya habari, sijui wamefanya nini ama nini. Ninataka niwaulize hapa Navaholo, hii kazi ya kusaidia mwananchi ambaye ako chini iendelee ama isimamishwe? Tuendelee nayo? Tushikanishe vijana wetu na kina mama kabisa. Unajua wao wanasikia, wanafikiri sisi ati ni wapumbavu. Sisi tunajua. Hata wakati wa campaign ile ya kuelekea 2022 tulikuja mpaka hapa Kakamega, tukazunguka Kenya mzima tukitembea style hii ya kuunganisha kina mama vijana tukiwa support. Na ndio maana wakati wa kura ilifika, mulitukumbuka na mkampigia tu na propaganda na maneno ya uongo. Na wakati hao walikuwa kwa ofisi, nyinyi mnajua ile tabia walikuwa wanafanya. Huyu mkabila ambaye tulimfukuza, Wangwe alikuwa akienda ofisi yake, anamwambia kura ya William Ruto na Navaholo ilikuwa kidogo, hakuna kazi ambayo tutakufanyia. Na ndio maana wakati mswada ilikuja bungeni, huyu Wangwe aliweka yes, akasema huyo mkabila akwenda wapi? Alifanya vizuri ama alifanya vibaya? Mnataka nchi ambaye kiongozi wa kitaifa anasema ati taifa igawanyishwe na shares kama kampuni? Mnataka nchi kama hiyo? Alafu wakati sasa amefukuzwa kwa ofisi, ndiye anakumbuka ati kuna taifa inaitwa Kenya. Anazunguka, anatembea. Mtu yoyote anafuatana na huyo mtu, huyo ni mwenda wazimu. Na kwetu sisi tunaamini ukitembea na mundu muluzi, hata wewe unakuwa muluzi tu kama yeye. Si ni kweli? Hata kwenu hivyo ni huko. Iko namna hiyo. Bas, kwa hivyo kiongozi yoyote hapa Kakamega, hata rafiki yangu ule alikuwa senator kama mimi hapa, ati anafuatana na yeye, mimi nataka nimwambie ndugu yangu umepotea. Ingawaje mimi sina wasiwasi sana, sababu najua hiyo ni matapeli wawili wamepatana, wataibiana. Wale hata ukiwaacha wawili peke yake kwa room peke yake, kitu itapotea na wataanza kulaumiana. Mmoja anaambia mwingine ilikuwa, huyu mmoja anasema hapana sikuona. Kwa hivyo sisi hatujali maneno kama hiyo, lakini kile tunataka taifa ambaye mwananchi wa hapa Navaholo anakaa, anajisikia ako katika taifa yake ya Kenya bila kubaguliwa na mtu yoyote. Nimemsikia mheshimiwa wangu akizungumza mbele yenu, anaongea mambo ya barabara yake ya C41, hii barabara inaelekea Bungoma. Anaongea mambo ya KMTC,
anaongea mambo ya stima na mipango yote mzuri ambaye serikali inafanya katika Navakholo na Kakamega County kwa jumla. Hiyo ndio taifa ambaye tunataka. Hatutaki nchi ambaye ati kwa sababu wewe ulipiga kura pande gani ama pande gani unajihisi ni kama wewe ni mgeni. Watu wengi sana, hata mimi najua nyinyi hapa Navakholo, ule mkabila alikuwa akiongea kwa television, mnasikia hata afadhali muhame muende Uganda. Lakini tangu tumfukuze, Kenya imekuwa sawa, haijakuwa sawa? Kenya iko sawa, haiko sawa? Mnataka tuendelee kushikana? Tukue kitu kimoja? Tukue taifa ambaye hata mtu akitoka hapa Navakholo akuje kwetu Kericho, aanzishe biashara, aolewe huko, afanye ile anataka, hakuna mtu anamuuliza. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka, Kenya huru, Kenya ambayo unafurahia pale popote huko. Lakini hii mambo ya siasa hii ambayo wanataka kutuletea ya migawanyiko na kutukanana, tafadhalini watu wa Navakholo, mkatae hao wakora na muambie wapotelee mbali kabisa. In any case, hakuna siku watakuja hapa katika mpango kama hii. Wakati kina mama wanasaidiwa kama waleo, hamwezi kuwaona hapa. Lakini isemekane kuna mazishi kubwa imetokea hapa Kakamega. Wanafika asubuhi na mapema saa 12. Wanakula chakula, wanatukanana na wanaenda hata bila kujua mazishi ilikuwa ya nani. Ni watu bure, si watu bure? Si ni watu bure kabisa? So, ya mwisho, mimi ningependa kuhimiza pia, nimshukuru huyu mheshimiwa Wangwe. Mimi kule kwangu ninawakilisha wakulima. Wakulima wa majani chai, wakulima wa miwa. Kama nyinyi hapa, si nyinyi pia ni wakulima? Huyu mheshimiwa Wangwe ndiye alituletea mswada wa sheria ile ya miwa ambaye inatumika Kenya mzima. Ningependa kwa niaba ya Wakenya wote niwashukuru nyinyi kwa kutuchagulia kiongozi ambaye ana maono ambaye inasaidia taifa mzima. Kupitia kwa sheria yake hiyo, mlimsikia rais akitangaza, na sisi tukiwa bungeni tunajikakamua. Kama vile wakulima wa majani chai kule kwetu wanalipwa bonus, kuanzia mwaka huu pia katika mpango ile ambaye imeletwa ya privatization katika sekta ya sukari, hata wananchi wale wanakuza miwa walipwe bonus hata hao kama wananchi wengine wowote. Wakati tunapeana mbolea na tunasema mbolea ipeanwe kwa wakulima, hata nyinyi mpate hiyo mpango ya mbolea, sababu nyinyi ni wakulima, na tuliahidi kwamba tutapeana usaidizi kwa wananchi wale ambao wako chini. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Ya mwisho kabisa, ningependa kuwaambia wale ambao wanatusumbua katika taifa letu la Kenya, that Kenya is a democratic country. Everybody has freedom of speech. You can say that which you want to say in our republic. The only thing that we should not condone as a country are the anarchists who are threatening to burn down our country, to burn down our institutions, and bring down a republic that our forefathers have struggled to give in this country. And I want to challenge the judiciary, particularly Chief Justice Martha Koome. It is until we start punishing impunity that people will stop the bad habit of destroying other people's property, of hurting other Kenyans, and stopping others from enjoying their freedoms. I want to challenge the Chief Justice that if you go to other democratic countries, you will see that those who break the law are punished, and punished speedily. What is this business in Kenya where those who break the law, it takes years before they face the full force of the law? I want to challenge, be a republic that encourages discourse, and when people break the law, they face the full force of the law. That is the only way people will learn to respect the rights of other people. Sina mengi zaidi ya hapo, nataka nitoe shukrani kwenu. Mnatukaribisha turudi tena siku ingine. Tukuje tena na tena. Na rais atembea hapa kwenu. Anakaribishwa. Mtamshika mkono. Wakati ukifika mtakuwa na yeye. Hebu nione wale watatembea na William Ruto. Wapi nione. Asanteni sana. Pia mimi nimekuja na mchango wangu wa shilingi 1,500. Wewe mungwana Aaron Jeria atanatosha atoshi. Ako sawa? Huyu ni mboka, hawezi weza Waluya hapa. Anaweza huyu? Aaron, tutapatia msichana, wewe unatoroka. Atoshi, anatosha atoshi. Arudi hapa.
Sasa sisi tutaomba mheshimiwa speaker nafasi. Kuna wabunge bado wataongea. Mimi nauliza tu watu ya Navakholo, nyinyi mnafurahi sisi turudi Navakholo siku ingine? Mnasema turudi? Mimi nilienda na huyu Wangwe kwa ofisi ya yule alifukuzwa, akaniambia alikuwa anafanya kazi hapa Navakholo. Mnamjua? Na tulikuwa na Wangwe, akaniambia ati yeye alikuwa hapa hata akasasa watu. Iko mtu alizaliwa na huyo mtu hapa? Huyo mtu ovyo ovyo anaweza kuzaa mtu? Huyo mtu ashindwe asishindwe? Hata ningejua mahali alikuwa anafanya kazi, ningeuliza Wangwe tuangushe hiyo ofisi, tujenge ofisi nyingine mzuri sana. Hiyo ni sawa si sawa? Sasa niite mheshimiwa chairman wa hapa Kakamega, Mheshimiwa Bernard Shinali, mbunge wa Ikolomani. Asante sana Navakholo oye! Sasa sisi watu wa Western tumeshikana, hatujashikana. Haya, nikisema Western woye mnasema kulihalala. Nikisema William Ruto kulihalala. Nikisema yote kulihalala. Wale watu wajue ile mpango ilikuanga ya kitambo ati tunatawanyika ilikwisha. Navakholo oye! William Ruto, Kindiki, Speaker Wetangula, Kimani Ichung'wah, Safaruk, viongozi wa Kenya na Western. Asante sana watu wa Bogolo, mimi nampenda Mheshimiwa Speaker na viongozi wale wako hapa. Mimi nitanena kwa ufupi, shauri nitakuwa na nafasi nyingine ya kuja hapa na Bogolo. Watu wa Navakholo ni watu wazuri, kila wakati tukifika hapa wanatukaribisha na wao si waongo. Mukiona mtu akiongea, huyo mtu ndio muongo. Ya kwanza, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tumekushukuru sana kufika hapa, kwa sababu kuna ndugu yako alifanya hapa kazi na akafanikiwa akawa mkubwa. Hapa aliwacha jina mbaya sana. Alikula mzito wetu wa Navakholo yote, tukaanza kupanda upya. Ni kweli urongo? Ni kweli urongo? Wewe umekuja kusafisha hiyo jina. Huyo jamaa huku sisi alituachia jina mbaya, hatuwezi penda kumuona tena. La pili, hii mkutano unaona hapa, hao wa mama na makanisa, huyo jamaa alisema ati anakuja kuwafanyia harambee. Akaenda akaingia kizani paka Deputy President Professor Kithure Kindiki akaja kutufanyia hiyo harambee ya basi. Ni kweli urongo? Yeye ni muongo si muongo? Bas, wageni bado wanakuja. Navakholo mnapendwa ya mupendwi? Mnapendwa mwapendi? Haya, tusharibishe wageni kwa shangwe wakiingia. Ambia kukaribisha wageni. Haya, tukaribisha wageni. Washera kukaribisha majani. Ambia karia. Hii kiwanja ni yenu yote.
Haya DJ. Haya DJ. Acha ndege yetu iondoke, wageni waende, wanaenda mahali pengine, wengine wakiingia pia tukiendelea. Haya. Nabogolo tunapendwa hatupendwi? Nabogolo tunapendwa hatupendi? Kwa ajili ya mjumbe wetu, mnaona yeye urafiki ile ako nayo. Amefanya sherehe hii, kila aina ya Mkenya kiongozi yako hapa na sisi. Sasa mimi nataka kumalizia, kwa sababu na mimi ni mtu wa ukweli peke yake. Sitaki tutanganyane. Kuna watu wengine wameanza kuongea, na sisi ndio tunatunga sheria, tunataka kulainisha maneno. Mambo ya SHA. SHA iko modeled, unaweza lipa paka wiki. Watu wasisimame wakimdanganya huko paka mwaka mmoja utatoa wapi pesa. Hata ukiwa mdogo, mfanya biashara ndogo ndogo, unaweza lipa kila wiki, unalipa kila mwezi. Hata mimi nikisimama hapa hivi, mimi nalipa SHA kila mwezi. Sijawahi ambiwa nilipe kwa mwaka. Tuko pamoja? Na sisi tumeongea paka kwa rais na tukamwambia vile ilivyo na vile sheria inasema. Watu wengine wasilete porojo hapa chini, watudanganye. So long as you are paying, you have no problem. Na kama huna pesa, serikali inakushikilia. Hiyo mambo ya urongo sisi tunatoa. Number 2, sisi kama viongozi wa Western, tukiongozwa na mandugu zetu wakubwa, tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Weta, Papa ya Roma, tuko na Uparanya. Wote tumeingia kwa serikali. Serikali yetu ya broad based. Sasa itakuwa ni nani wewe? Halo? Itakuwa ni nani wewe utapaki nje? 2013 tuliingia na huyu Wangwe, tulimpeleka serikali. 2017 tulimpeleka serikali. 2022 sisi ndio tumemuingiza serikali. Kwa sababu sisi tunajua vizuri nyinyi mnalipa ushuru, sisi tunalipa ushuru. Tukiwa viongozi, kazi yetu ni kuhakikisha tunaleta maendeleo. Maendeleo hiyo iko kwa serikali. Hakuna maendeleo iko huko kwa barabara. Maendeleo paka tuende mahali tutapata KMTC, mahali lami itapatikana, mahali TTI itapatikana, mahali miradi ya serikali inafanya kazi. Sisi tumeamua hivyo, na sisi tuko kwa hii serikali, na tumesema ya kwamba tumekuwa na president juzi, tukamwambia sisi sasa wacha wale huko, tunataka kupimana nguvu. Hawa ni Waluhya wameza ama nyinyi hamujaza? Wale wanafikiria sisi hatujaza. Tunataka kila mtu, kazi yetu sisi viongozi kutoka Wirikuru, MCA, nani paka mbunge, paka governor, paka waziri, tunarudi hapa chini tuhakikisha tumehakikisha kila mtu ana kitambulisho. Tunataka tuhesabiwe na wao ndio wajue ya kwamba Mluhya ni mtu strong. Ama namna gani? Na hiyo kura tutapatia nani? 2027 kura yetu ni ya nani? 2027 kura yetu ni ya nani? Sasa kiti imekuja iko hapa. Mirembe boss. Shisoko shiaru la inje iwa shiare mbekolo shiakolo mokashe bere halishina goi. Alo? Situsukume tu hawa ndugu zetu iingie. Si Weta kwa hapa. Si Uparanya yako. Si Musalia yako. Nationali. Situsukume hii kitu yanguke hapa. Si wangu pia natosha. Bas. Next project ile tunaenda sisi ni kuhakikisha tuko na kura, watu wasitudharau. Na sisi tuko pamoja kwa agenda halal. Pia mimi nina mchango yangu ya 1,100 nitawacha hapa. Asante sana, wacha nikaribishe Mheshimiwa Nabii Nabwera naye aongee kwa dakika moja.
Tukisema harambe mnasema kulialala harambe. Harambe. Wacha nimlete investor. Watachoni ndio peke yao wamezaa mzungu. Pana cheza na watachoni. Kabisa. Abandu bena bakolo mlembe. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa mimi ni kushukuru mheshimiwa Wangwe kwa kutukaribisha hapa ili tuweze kuchangia kina mama siku ya leo. Sababu ukichangia mama, hiyo pesa inaingia kwa familia. Ukichangia mama, hiyo pesa inapeleka mtoto shule. Na hao mama wanafanya kazi nyingi sana. Wanabeba mtoto kwa tumbo, wanabeba mtoto kwa mgongo, wanabeba usiku hao wazee pia. Si namna hiyo? Ama wambebi. So sisi tumekuja tu hapa ili pia tuwashukuru kwa hiyo kazi ambayo mnafanya. Cha pili pia tumekuwa kule Busia na tumekuwa na gavana wa Busia na wabunge wa Busia na mheshimiwa spika. Tumekuja hapa, mumeona gavana Fernandes Baraza pia kwa hapa na mheshimiwa spika. Sisi tunapoenda mbele tunataka pia sisi kama Waluya tutembee njia moja. Tunataka Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia, Trans Nzoia, sisi wote tutembee kama nyumba moja ya mtu anaitwa Mluya. Au namna gani? Mnataka tembee pamoja? Tutembee pamoja ama tutembee pamoja? Ili 2027 ikifika, pia sisi kama Mluya tukisupport William Ruto 2027, 2032, pia Mluya ako tayari kuwa rais wa nchi ya Kenya. Ama namna gani? Mko tayari Mluya kuwa rais? Na huyo rais anza kuwa nani? Anza kuwa nani? Ati Weta. Nyinyi ndio mnasema? Hata nimeangalia hapa, nimeona manyumba manguo za green. Hii green chama gani hii? Hii green chama gani? Kiongozi wa hiyo green nani? Mtamunga mkono? Mtamunga mkono? Asanteni sana mheshimiwa nabii, na pia Papa wa Roma. Pia niko na mchango ya rafiki yangu John Makali ambaye pia ni rafiki ya mheshimiwa Wangwe, na amenipatia 50,000 niletee mheshimiwa Wangwe, na pia mimi naongeza 50, yote ni 1,100. Asante sana. Mirembe bosi. Kuna kijana wenu mmoja wa kutoka hapa Kakamega anaitwa Fred Ikana, mjumbe wa Shinyalu. Amenitumia hapa shilingi 50,000, amesema nampenda, nyinyi ni wamama wake wazuri, na atafanya siku paka akuje atembee hapa, hakikisha amelipa deni ya kutofika leo. Mnamshukuru? Nimwambie namna gani? Aya, harambe. Ai, mama Emaze, nataka nisikie sauti ya Teso, sauti ya Busia. Aya, Emaze harambe. Emaze harambe. Wangwe harambe. Watu wa Navakholo murembe. Wamama hai. Wazee oe. Vijana je? Vijana mpo? Mumefurahi kupokea wageni? Mimi naitwa Emase Mary, mbunge wa Teso Kusini. Pokeeni salamu kutoka Teso, mumezipokea? Asanteni sana. Mimi ni siku yangu ya kwanza kufika hapa, na nilikataa ndege. Nikasema mimi napitia hii barabara, nipitie hapo Sianda, nikuje mpaka wapi? Navakholo Stadium. Nimeona nyinyi ni watu wazuri sana, lakini kabla sijasema jambo lolote, nataka niseme huyu mbunge wenu Wangwe, mimi niliingia na yeye bunge mara ya kwanza 2013, nilikuwa na yeye.
Huyu mbunge wenu anawapenda sana. Kila wakati kwa sababu mimi wakati hiyo nilikuwa kwa kamati ya bajeti. Tukipatana ile mambo anasema barabara yangu. Hii barabara yangu mheshimiwa ya kutoka Sianda kupita hapa na Bacha kuenda mpaka huko. Inaenda mpaka wapi? Hiyo barabara Mheshimiwa Spika nimepitia hapo saa hii. Hii watu wanateseka. Watu wanateseka. Hiyo barabara tunaenda kuangalia kama ina pesa ya kutosha, tuhakikishe hata kama kwa supplementary tupatie Wangwe pesa hiyo barabara ikwishe. Alo? Sio pesa inatoka kwa bajeti? Kwa bajeti ya nani? Serikali ya nani? William Samoei. Kwa hivyo sisi tumesema hivi. Mnajua tena nikisimama hapa mimi niko na cheo sana. Hebu mnipigie makofi ndio nitoboe. Nitoboe ama nisitoboe? Mimi ndio naibu wa mwenyekiti ya caucus ya Western Kenya. Na nimeleta salamu ya chairman wetu Mheshimiwa Waluke. Mumepokea? Unajua Shinadi ni chairman wa Kakamega. Lakini mimi ni vice chair ya Western Kenya MPs. Kwa hivyo si niko sawa Natosha sitoshi? Na nimesema lazima tumekubaliana. Tumekubaliana na kiongozi wetu, speaker wetu, yours truly Weta. Tumekubaliana na Oparanya. Tumekubaliana na Mudavadi. Tumesema Western this time round lazima tushikane. Lazima tutembee pamoja. Mumekubaliana lazima tuende pamoja. Tushikane hivi. Hurialala. Hurialala. Kura yote kika pamoja. Serikali ndani si ndio tunachukua sitting room. Alafu baada ya hiyo 2032 maneno yanakuja wapi? Western. Kwa hivyo msitulete down. Msitulete nini? Down. Ya mwisho. Mimi nataka kusema hivi. Kwa wale ambao wanajaribu kuvuruta hii inchi ya Kenya chini, we are telling you, you are going to fail miserably. Kwa sababu serikali iko imara. Na sheria iko. Sisi tunasimama imara nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto, na sisi tunajua tutatembea pamoja. Na Mheshimiwa Speaker, itabidi tulete sheria. Tuweke amendment. So that we designate areas za maandamano. Sheria iseme maandamano itafanywa mahali fulani peke yake. Uwezi tu kutembea kuharibu mali ya watu ati maandamano. Na hamuna agenda, hamuna chochote. Maandamano itakuja kuwa inafanywa mahali fulani na utoke hapo kwenda kusumbua watu wengine. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nimesahau kutoa pesa bwana. Na mimi nachangia wamama. Na wachangia shilingi 50,000. Halo? Navakholo oye! Navakholo oye! Nataka msikie sauti ya Dagoretti. Elachi Harambe! Nabi Harambe! Mrembe boss. Bashara Navakholo mrembe. Cheribukana mrembe. Swaswa mrembe. Mulibalamu? Mutinyi? Bwana? Mulibalei? Yani mwakikhalatsa nende mundu wangu huyu ndakhitsano mara 6. Mara ngapi? Mara ngapi? 6. Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Speaker wetu, mgeni wetu wa heshima, viongozi wote, niseme asante. Gavana wa Kakamega, mama wetu wa county, na mimi niseme leo tumekuja kwa ajili ya wamama. Na nishukuru sana Mheshimiwa Wangwe, maana umetembea na wamama na Bokholo,
na nafikiri hao ndio wanashikanga pila yako ya kwanza, kwamba bila hawa we nyumbani ni rahisi. Si ni ukweli? Si mama ni mama? Na ndio maana akafikiria akasema, si mkuje tusimame nirudishie hao wa mama asante, niseme ya kwamba mumetembea na mimi leo ningependa niwashirikishe, niwaongoze, ni boost biashara zenu ili muweze pia kubadilisha maisha yenu. Amen. Na pia tumekuja leo sasa kama mundu mluya. Umanye bandu bashere bengo kohenzaza basaza aba makuhuka. Kwibula bana kubaye nende bana no kwibula bana banyole tsikasi bana bachenda mu town khule bana bandi bachenda tsambikule lwanye babola byabo balole economy niza hango habo. Sasa tumeamua kama wamama, nyinyi wanaume mshirikiane, mmoja asimame atuambie safari ni hii, hata sisi tusikieko venye wanasikia, si ndio? Si unasikia wanasema ni shares. Na mwenye alisema shares alifanya mzuri sana, aliamusha masikio yetu bwana. Ati alifanya nini? Alituamusha kutoka kwa ndoto ya usingizi, akatuambia Kenya, kama una shares ya kukaa kwa hii meza ya kuwa president, ati we si Kabila.